Nimesema. Huyo ana uchokozi, Your Excellency, sana. Anasema mkutano ikiharibika ni Ososro. Mimi siharibi mkutano. Your Excellency, Deputy President, na viongozi wenzangu wote ambao wamefika hapa, na wananchi wote, hamjambo. Naona mmetoka, hebu tusalimiane tafadhali, tumemaliza sasa. Wanafunzi oye! Wanafunzi hai! Unajua naona viongozi kidogo wamesahau mko hapa. Your Excellency, najua tukimaliza hii program hao wanafunzi vile wamesimama watapata mkate yao na soda wakienda kule kutulia. Your Excellency, nimeshukuru sana kuja hapa. Ya kwanza, nashukuru watu wa Kajiado North sana kwa kufanya uchaguzi wa maana raundi hii. Mimi nilikuwa bungeni last term na nimekuwa bungeni wakati huu. Last time na saa hii ni kama usiku na mchana. Huyu mbunge ambaye mlichagua ni jamaa ambaye anajua kazi kweli kweli. Mara yangu ya kwanza kuona huyu mbunge wenu, nilienda, tulikuwa tunakuwa na fellowship, you know, Wednesday kila asubuhi 6 a.m. Mimi nikaingia fellowship wakati huo, nikaingia nikaketi, nikampata, nikapata jamaa ameinua mkono anaomba. Nikafikiria ni pastor ambaye ameletwa kutuhubiria siku hiyo asubuhi, kwa sababu Mungu pia amembariki na mwili. Sasa nikadhani ni pastor amekuja. Nikaongoja pastor ahubiri. Alafu akijintroduce akasema yeye sasa hivi ndio mbunge wa Kajiado North. Kwa hivyo ni mbunge ambaye anamcha Mungu. Wakati alinipigia simu mimi akaniambia leo ako na function, amekuwa akiniambia tuje hapa tufanye function pia ya mchango kama wabunge marafiki zake. Nilikuwa Mombasa leo asubuhi nikachukua flight ya kwanza kabisa kukimbia kwa sababu amenisummon niweze kufika hapa. Kwa hivyo wakati huu mumefanya uchaguzi wa maana. Lakini ni mshtaki kwenu kidogo. Huyu mbunge wenu, wacha ni mshtaki kidogo kwenu. Ni mshtaki kidogo. Huyu jamaa tukiwa kule bungeni hajui Kenya ingine. Yaani tukiketi anywhere, hata maneno ya barabara ikiongelewa, huyu jamaa Kajiado North. Tukienda kusema juu ya stima, huyu jamaa Kajiado North. Na unajua kazi yangu ni kupanga watu kwa committees. Huyu jamaa anakuja kwangu, nataka uniweke hii committee, nataka tena uniweke hii, nataka uniweke hii, watu wangu wako na shida. Wewe Ngogoyo, nataka ujue Kenya ni kubwa, acha kupenda watu wa Kajiado North peke yake. Tena na nyinyi mnanikataza. Aendelee na hiyo kazi. Aendelee. Sasa kama mnataka aendelee, uongozi mtu ujua maneno mengi. Kama ameanza kubehave namna hii na ni mwaka ya kwanza, mtu ujua maneno mingi wakati anaenda tambi ya pili. Mimi vile nilienda tamu ya pili ndio nilijua maneno mingi. Huyu ndio muone maneno mingi katika Kajiado North. Lazima mtafute njia mumuongeze tamu ingine, hiyo kura ingine ikifika. Sawa sawa. Na unajua safari ya kesho upangwa leo. Sisi tushaanza kujipanga na tutakuwa na yeye all through. Sasa ya mwisho niseme na mna hii, Your Excellency. Kuna kitu ambayo tumekuwa tukizungumza sana. Kuna maneno tumekuwa tukizungumza sana na mmekuwa mkiangalia kwa runinga. Maneno ya corruption katika judiciary. Corruption katika judiciary imepanda sana. Hata nyinyi wananchi mnajua. Sometimes uko na kesi yako ya shamba, kuna mtu anaenda ananuliwa hapo, anapeana orders, wewe unakwama unanyanganywa shamba. Maneno ya kupelekwa kotini, sometimes mtu amekukosea, mtu anaenda na kuwa corrupted kule. Anaenda, mtu innocent anafungwa, yule ambaye amekosea anatembea huko nje. Corruption katika koti imekuwa very high. Na ndio maana squeezy viongozi wengi ambao kidogo hawakuwa wanaamini kabisa kwamba William Ruto atakuwa rais, wakitaka kuderail progress ya serikali kuu, lazima watafute judge mmoja waende wamfanyie corruption kidogo, aende koti anything, kila kitu. Juzi wakati barabara ilikuwa inafunguliwa kule Nyandarua, mtu akaenda kotini akasema kuna miti inakatwa, hasa hiyo barabara isijengwe, na akapata order. Barabara ikasimamishwa, haikujengwa. Na ni barabara kubwa, na ni rough road mbaya sana.
akapata order akaambiwa oh unajua miti conservation miti miti sijui nini miti tano ilikuwa tu hapo kwa barabara. Wakaenda wakapata order, contractor akatolewa site. Wananchi wakaumia. Juzi the other day tumekuwa bungeni tumepitisha maneno ya Haiti. Maneno ya police. Kenya imeanza kutengeneza urafiki kule nje all over. Tumepata urafiki na tumeambiwa ya kwamba mahali serikali zingine zinataka tusaidie. Bunge ikapitisha ya kwamba na pamoja na serikali askari wetu waende kutumwa mahali ambapo hakuna amani. Mtu ameenda kotini, ametafuta njia pia, anatasema hapana muna, kidogo mnainua Kenya juu sana, amepata tena order, amesimamisha ati polisi na wanajeshi na kila mahali wasiende kule nje kwa sababu Kenya itainuka juu. Na mimi naambia mheshimiwa naibu wa rais, sisi tunaheshimu uamuzi wa koti. Lakini saa zingine mahali kidogo wanakosea, tuambie ukweli. Kama hii ingine ya Haiti, ni vizuri tuambie ukweli your excellency. Wanakosea mheshimiwa rais. Hakuna kitu itaendelea Kenya kama kila project ambayo tunataka kuanzisha, hata hii dam ambayo umefungua. Kesho utaona kuna mtu your excellency atakuwa kidogo kichwa imeruka. Aende kotini aseme hii dam, hii shamba kidogo hapana itakuwa inalisha watu, maji itaenda hii side, iache hii side. Alafu apate order, atumie corruption, alafu upate hiyo damu imesimama. Your excellency, kidogo, hii maneno lazima tuangalie. Corruption in the judiciary is deep rooted. Na ile maneno ya kupeleka hao watu, itabidi kuanzia next week, wale corrupt judges, tuendelee kuwapeleka kwa Judicial Service Commission, ndio wasimamishwe kazi, kwa sababu tunapenda kuconcentrate na watu wa chini, tunaacha corruption katika watu wa juu kule juu. Hiyo ni kitu ambayo tunafaa kuangalia. Ya mwisho your excellence, watoto wengi ambao wamemaliza shule darasa la nane, kidogo bado kuna wale wako nje. Hata kama saa zingine watu wanasema, oh kuna basari ya wabunge ni ukweli, kuna basari ya women rep ni ukweli. Lakini wakati tunapiga hesabu yote, unapata bado hiyo pesa inakuwa insufficient. Kuna mtoto unapata form 1 waziri akiwa hapa, hajaingia, mimi napata message bado hapa. Ya kwamba oo tuko nje hata hakuna shopping. Kama inawezekana sometimes, hii maneno ya kuingia term 1, mzazi ya achiwengwe term 1 ya kwanza, aingiange free akijipanga, ndio maisha iendeleage huko mbele. Saa zingine, because akiingia, muambie tu nunua uniform, nunua na kiatu ingia shule, tumekupatia miezi 6 ujipange. Kwanza watu wako na watoto wengi, alafu kidogo maisha kidogo inakuwa kali saa zingine, pesa inakosa. Ikiwezekana, najua waziri anasema ni ngumu, lakini inaweza. Serikali yetu inaweza tukiweza kujikaza on that angle. Kwa hayo machache na mengi, watu wa Kajiado North, huyu jamaa ametuambia, kwa sababu ni rika yangu, ameniambia nije pamoja na vijana wenzangu, tuje kufanya mchango kwa vijana na vikundi za wamama. Mutatualika tuje hapa? Siku hiyo tutatumwa na naibu wa rais. Na sisi ni watu wa naibu wa rais na rais wa jamhuri ya Kenya. Hatupigi siasa. Siasa wakati ingine itakuja ni 2027. Saa hii ni kazi. Na siasa ingine itakuja ni 2032. Saa hii ni kazi. Naibu wa rais anaitwa Geoffrey Rigathi Gachagua. President anaitwa William Samoei Ruto. Hizi drama nyingi sisi hatujui kwa sababu viongozi wako na hakuna vacancy kwa ofisi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you. Asante. Unajua uwezi simamisha mdosi wako. Ososro ndio boss.